hizi default players huna haja wewe kuzishusha, zinakuwa moja kwa moja zenyewe zimeshuka moja kwa moja automatically pale tu ambapo unapomaliza kushusha window. Kwa hiyo tukitolea mfano wa default players katika Windows 7 ni Window Media Player. Tutakaposhusha Windows 7 nitakuonyesha Window Media Player. Window Media Player inatumika kufungulia mafaili ya video pamoja na mafaili ya audio. Katika Windows 10 kuna default players ambayo wameiname kama wameipa jina la TV and movie. Ngoja nikuonyeshe hapa. Ngoja nikuonyeshe players ya default players ya Windows 10. Default players ya Windows 10. Caution. Search hapa default player. Default player. Yes, hizi ndio default players au unaweza kusema ni default application. Neno application na neno program ni maneno ambayo ni hayo tu, lakini application za kwenye simu zile ni tofauti na huko, kwa sababu zile zinaishia na extension ya APK. Kwa hiyo ndio default players ambayo hapa wanaita yes, video players, movie and TV. Na hii pia ni photo viewers, hivyo photo viewers. Na hii ni mail ambayo inatumika kufungulia masuala ya email. Kwa hii ni maps, inatumika kufungulia maps. Hii ni player nyingine ambayo inatumika kufungulia mafaili ya music, inaitwa Grove Music. Hii ni kwenye Windows 10. Sasa tushajua kuhusiana na maana ya players na default players. Twende kwenye third party player. Nini maana ya third party players? Third party players ni zile players ambazo zinatumika kuchezeshea sauti pia na video, lakini player hizi unakuwa wewe mwenyewe tu unazishusha. Yaani ni player ambazo unaweza ukaenda ukazidownload na ukaenda ukazishusha mwenyewe. Mfano wa hizi players ni VLC Media Player. Nafahamu ushakusikia VLC Media Player, ushaitumia sana. Kwa hiyo hii ni player ambayo inakuwa haipo unaposhusha window, bali unakuwa wewe mwenyewe tu unaamua kuishusha. Hii ndio VLC Media Player. Hapa tayari nishaishusha. Hapa hii ndio VLC Media Player. Hii hapa tayari nishaishusha. Hii ni setup yake. Sasa kuna kitu kinaitwa setup, alafu kuna kitu kinaitwa icon. Nini maana ya setup na nini maana ya icon? Kwa kawaida ili uweze kushusha program hapa kwenye kompyuta ni lazima uwe na setup ya hiyo program. Unapozungumzia setup unazungumzia sasa ule mzizi au mbegu yenyewe ya program ambayo unaweza ukaishusha na ukaitumia. Kivipi yani? Kwa kawaida hapa kwenye desktop kuna hizi picha hizi tunaziita icon. Hizi icon unapozichukua hizi icon ukamtumia mtu kwenye simu au ukamtumia mtu kwenye flash aende kuzishusha kwenye kompyuta yake, kamwe haitakubali. Kwa nini? Kwa sababu wewe umechukua picha, hujachukua mzizi au hujachukua mbegu yenyewe ya setup. Mbegu yenyewe ya setup ndo hii. Hii mbegu yenyewe ya setup unaipata wapi sasa? Mbegu yenyewe ya setup unaweza ukadownload kama unataka labda VLC Media Player, unaingia Google unaandika VLC Media Player downloads.
nitakuonyesha namna ya kudownload program, kwa hiyo usijali. Kwa hiyo ili uweze program kufanya kazi, lazima uwe na kitu kinaitwa setup yake, ambayo ndio mbegu yenyewe. Hii hapa ndio mbegu yenyewe ambayo unaweza ukaishusha. Imenambia hapa, inaniambia this app can run on your PC, find a version of your PC, check with the software publisher. Tutasoma vitu vyote hivyo, ila kwa ufupi tu, hii ni 32 bits, ndio maana inakataa kushuka hapa kwenye kompyuta yangu ya 64 bits, na kuna 64 na 32. Tutasoma mambo yote ya masuala ya 64, masuala ya 32 bits. Tuendelee tu kuhusiana na program. Kwa hiyo hii ni setup. Kwa hiyo ukichukua kumtumia mtu, hii ndio itaenda itashuka. Hii pia ni player, inaitwa all players. Ulimwengu wa players ipo nyingi sana. Hata unaweza kutengenezea player yako ukaita Ali players, Juma players, Swale players, Rema players. Ni vyovyote utakavyoiita. Yaani hii all players si velocity player, yani majina tu, lakini kikubwa unachopaswa kufahamu kwamba lazima uwe na kitu kinaitwa setup. Sasa hiyo ndio player ambao ni third party players, kwamba ni players ambazo zinakuwa mtu unazidownload, unazishusha kwenye kompyuta. Twende kwenye aina nyingine ya program ambayo ni hapa. Kuna mifano mingine ya players, QQ players, KM players. Hizo zote ni players. Kama ninavyokuambia, players zipo nyingi sana. Hata wewe kama unahitaji kutengeneza player yako, ukijifunza unaweza ukatengeneza pia player yako. Twende kwenye aina nyingine ya program. Aina nyingine ya program ni image viewer, photo view au picture view. Ni majina tu ya majina ya Kiingereza, sikuchanganye. Kikubwa tu ujue kwamba hili ni faili ambalo linatumika kufungulia picha basi. Kama Kiingereza kinakushinda wewe, usijali. Jua tu kwamba inaitwa hivyo, image, photo, picture. Angalau neno image, photo na picture ni neno moja, lakini kwa kompyuta unaweza ukaja ukatofautisha kati ya image, kati ya photo. Tupo huko. Tuendelee na sio somo letu. Somo letu si ni program. Kwa hiyo image au photo viewer ni viewers au ni programs ambazo zinatumika kufungulia mafaili ya picha. Nilikuonyesha kule, nilikufungulia faili langu la picha, nikakwambia hivi, nikakuonyesha masuala ya extension. Sasa ili uweze kufungua hii picha, ni lazima uwe na image viewer. Image viewer inakuwa automatically imeshushwa yenyewe kwenye window pia. Inakuwa yenyewe automatically imeshushwa kwenye window. Hii picha hapa haifunguki, hiyo hapo imefunguka. Yep. Kwa hiyo na pia zipo third party image viewer, zipo, hazikosekaniki. Pia zipo. Kwa hiyo hii ni image viewer. Twende kwenye browser. Program ambayo inaitwa browser. Browser ni nini? Browser ni mafaili ambayo yanakuwezesha wewe kuingia mtandaoni. Unaweza ukasema kinachoniwezesha mimi kuingia mtandaoni si bando. Hapana. Ukishaweka bando kule, unapoingia mtandaoni unatumia hii browser. Hizi ni program. Kwenye kompyuta zipo program maarufu ambazo zinatumika kama Google Chrome, ni maarufu. Kwenye simu pia zipo. Kuna programu ya Firefox, kuna Microsoft Edge, kuna Brave na kuna nyingi sana. Vitu kama hivyo unaweza pia ukatengeneza mwenyewe. Kwa hiyo pia napo kuna default browser vile kuna default browser, alafu pia kuna third party browser. Ni vile tu kwamba default browser ni browser ambazo zinakuwa zipo. Unaposhusha Windows zenyewe zinakuwepo. Mara nyingi zinakuwa kwenye Windows 10. Kuna program moja inaitwa hii hapa, hii inaitwa Microsoft Edge. Inakuwa na kuwepo yenyewe, inashushwa na Microsoft. Kama hujui Microsoft ni nini, Microsoft ni kampuni ambayo inatumika kutengeneza hizi window ambazo unaziona hapa tunazitumia. Hiyo inatengenezwa na kampuni ambayo inaitwa Microsoft. Kwa hiyo hii inakuwa ni yenyewe inakuwepo unaposhusha window. Imefunguka hapa mara nyingi, nitaachana nayo, lakini
Tukija sasa kwenye